Kwa majina naitwa Ngugi, mkazi wa Roysambu. Leo tulikuwa na public participation hapa Kawa West. Na tumefurahia kwa sababu hii public participation tumeweza kupitisha hii finance bill ya 2023-2024 kutoka hii Sakaja venye ameimplement, tumeona tumeipitia na hii katiba na tumeichambua na tumeona ikiwa ya manufaa kwetu sisi wana Roysambu. Sisi tunasema lazima iwork na Governor Sakaja. Kwa sababu gani? Governor Sakaja ameonyesha ile humility na kuonyesha anaweza kufanya kazi na kutekeleza mambo ya Nairobi County. So sisi tunasema tulipe ushuru kwanza ndio tujitegemee. Juu for instance saizi Sakaja ameleta addition na county where watoto wanashiba, wanapatiwa free food kila siku. Na pia ameongezea wafanyikazi 2500 wote wanalipwa na Sakaja. So si revenue itatoka wapi? Revenue tukikosa kuimplement ama kupitisha venye tumepitisha siku ya leo hii budget. Na wamefanya vizuri juu imekuwa public na wana Roysambu wameamua wakasema wapitisha ndio pesa ifike mfukoni ndio waweze Sakaja kufanya kazi. Watu wana need mambo mingi, wana need soko, wana need barabara. Hizo pesa zitatoka wapi? Lakini pesa ziko mfukoni yetu, lazima we dig deeper. Hiyo vitu zenye tumeongezewa na kuna vitu bado tumepunguziwa pia, hatujaongezewa zote. Kwa katiba kuna vitu zimeongezewa na vitu chache zimepunguzwa. Sasa mimi nasema maoni yangu, mimi nimefurahia. Mimi nilikuwa mmoja wa walikuwa naunga mkono hii katiba na nimefurahia venye judgment ya mwisho venye imesemekana Roysambu katika Nairobi Roysambu amepitisha. Na tunafurahia hivyo na tuna expect more to happen. Juu ukiangalia Sakaja amejitamin sana na mambo ya health, mambo ya public utility amezungumzia na mambo ya soko. Hiyo yote italetwa na sababu ya pesa. Pesa tukiwa nazo ndizo zitafanya hii mambo yote.